Bwana, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa kile kinachoendelea Mashariki ya Kati, basi utakuwa unafahamu kwamba hakuna pahala pa kujificha, kwani hadi sasa hali ni tete. Mbinu za Irani zinawaendesha Marekani na washirika wake wote mithili ya watoto na kizunguzungu cha ukuti. Ipo hivi, nafikiri utakuwa unajiuliza ni mbinu gani hasa Irani anaitumia katika vita hii, kiasi mataifa yaliyoonekana ni giant duniani pamoja na mataifa tajiri pale Mashariki ya Kati kuvurugika vichwa hadi matumbo. Huu sio mgogoro mwepesi kati ya Tehran, Tel Aviv na Washington, lakini huu ni mgogoro muhimu kwa Iran, kwani wao wameapa kutokupoteza mpambano huu. Unajua ni kwa nini? Ni azime sikio swahiba. Mtazamo wa Irani unaanzia kwenye mauaji ya kiongozi wao mkubwa wa kidini na taifa, Ayatollah Ali Khamenei. Tukio hilo limechochea vikali ghadhabu zao na kuvifanya vita hivi kuwa kama vita vitukufu kwa kupigana na mashetani wakubwa, yani Marekani na Israel. Vita hivi Iran amevifanya kuwa vya kukumbukwa sana katika historia, mithili ya simulizi za Daudi na Goliathi. Tehran wanasema iwe kutema bungo au kurusha taulo, vyote mtafanya nyie Marekani na washirika wako. Hadi sasa vita vya angani, mchezo wa makombora, droni na ndege za kivita bado nipige nikupige, ila baba lao hadi sasa ni Iran, kwani amepiga nchi zaidi ya 10 katika kambi zaidi ya 20 za Marekani zilizopo katika mataifa ya Bahrain, Iraki, Qatar, Kuwaiti, Dubai, Saudi Arabia na kwingineko. Acha kambi za USA, Israel hali si shwari jiji la Tel Aviv, kwani limepata mfanano na ukanda wa Gaza. Si kwamba miji ya Tehran, Isfahan, Qom na kwingineko haijashambuliwa, hapana, imechapika sana tu, ila Iran hana cha kupoteza kwa mujibu wao. Sasa mbinu walionayo Iran hadi sasa ni hii. Kwanza, vita hivi kwake ni do or die. Kumbuka mpango wa Trump ni kuitaka Iran ishushe silaha chini na ikubali masharti ya Marekani na Israel, hasa ya kuondoa muundo wa kiuongozi katika serikali ya Tehran. Lakini jibu la waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi ni kwamba hakuna mshindi katika vita hivi. La Marekani itapoteza vibaya kwa sababu ya kusambaa kwa mapigano katika Mashariki ya Kati. Haimaanishi tu kuvurugika kwa network ya kiuchumi na kimkakati kwa Marekani, bali pia kuzifanya nchi zote zinazohifadhi kambi za Marekani katika maeneo yao waonje maumivu ya gharama zake, na hii imepelekea baadhi ya mataifa ya Kiarabu kuanza kufikiria kuondoa mabilioni ya uwekezaji kwa Marekani. Hii si kwamba Irani atashinda kwa hali hiyo, ila itaongeza mpasuko mkubwa baina ya Washington, Tel Aviv na Waarabu. Hadi sasa Iran anamaliza maghala ya kuzuia mabomu ya nchi zote anazozishambulia Mashariki ya Kati, ikiwemo Tel Aviv yenyewe. Nchi za Kiarabu ndio zina hali mbaya zaidi, hasa zikimtegemea Marekani ambaye naye ni kama kawatelekeza hadi sasa, huku Iran akiendelea kuwapiga usiku na mchana. Uzalishaji wa makombora kwa Iran unaelezwa kwamba gharama zake ni ndogo mno, kiasi kwamba ili uzifikie gharama wanazotumia Washington katika uzalishaji wa vifaa hivi vya kijeshi, inabidi uzidishe walau zaidi hata ya mara 10 au 20. Washington wao wenyewe wamesema hatuwezi kuendelea na mchezo kupeleka mabilioni ya fedha kwenye vita ambavyo adui anatumia pesa kiduchu kiasi hiki. Yani droni ya Bukujero inaenda kuharibu bomu na mtambo wa bilioni 1. Mchezo mwingine ni mlango wa Hormuz. Huu najua mnaujua vyema, ila tujue tu hapo ndipo checkpoint kubwa ya mafuta na gesi duniani ilipo. Jamaa wamefunga mlango, huku meli na mitambo ya kwenye visima vyote vinawaka moto kwenye maeneo mengi, huku maeneo mengine wamesimamisha uzalishaji. Uchumi unaomilikiwa na Marekani sasa unaonekana kuondoka mikononi mwao mdogo mdogo. Watafanya nini sasa? Marekani wamekuja na mpango mkakati wa pili, yani plan B. Hii ni kuingia Irani kwa kutumia wanajeshi wa ardhini, ila Wamarekani wao wamesema hawaendi wao, watawatumia Kurdish. Kabla hatujaenda huko kwa Wakurdish, hivi unakumbuka juu ya mfumo wa Mosaic Defense wa Iran? Ndio muundo imara wa jeshi unaowatoa mafua Trump na Netanyahu pamoja na vibaraka wao wote. Iran wanatumia muundo huu kurahisisha zoezi la vita, ambapo katika kila jimbo linakuwa na jeshi linalojitegemea. Sasa Kurdish wataweza mziki wa IRGC kabla hawajaingia mzigoni? Waulize wa Iraki vizuri. Sasa hawa Kurdish ni nani? Hawa jamaa ni watu wasio na kwa mbali ni kama Wazayuni tu, walichokosa wao ni umoja. Inaelezwa Kurdish idadi yao ya jumla inaweza kufika milioni 12, hasa kwa wale wanaoishi Iran. Sifa yao kubwa ni vikundi vyao vya kimapigano, vinasifika kwa uwezo mkubwa wa kushiriki vita vingi na kwa mafanikio, ila hawajawahi kufanikiwa malengo yao hasa ya kuwa na kwao sehemu watakayoanzisha nchi yao, yani Kurdistan.
Sasa Trump katupa swali la mtego na ofa kwao. Je, mpo na sisi pamoja na Israel au mpo na Irani? Majibu yao inaonyesha wapo tayari, kwani ni kama Al Ahly acheze na Yanga kisha mashabiki wa Simba wapewe tiketi za bure kabisa. Watakataa. Sasa hawa Kurdish wamegawanyika sana, yaani makundi yao yapo mengi mithili ya kambi za JKT, lakini kila kona na sera zake. Kundi la kwanza linafahamika kama PDKI, The Democratic Party of Iranian Kurdistan. Hiki ndio kikundi kikongwe cha kisiasa nchini Iran cha Kikurdish. Kinakadiriwa kuwa na wapiganaji 1000 hadi 2000 na kwa sasa wapo nchini Iraki mara baada ya kula exile, yaani walifukuzwa kutoka kwa baba wa taifa la Iran Shahid Ayatollah Khamenei, na haja yao kubwa ni washiki madaraka katika nafasi za kijeshi za Iran. Bas, hawana kingine. Makundi mengine ni kama PJAK. Kundi hili lina wanajeshi takriban 3000. Komala ni kundi jingine, ila shida yao ni umoja, ndio hawajawahi bahatika. Kila mmoja na lake, na idadi yao inakadiriwa kufika 100 kwa maelfu. Kundi jingine ni PAK, waite vipenzi vya Washington na Israel, ila hawajawahi fanikiwa kuingia Iran kutokea Iraki. Wanakoishi kwa sasa na jeshi lao la watu 1000 wenye mafunzo ya kijeshi ya Marekani. Sasa kama wapo zigzag, wanawezaje kuwa tegemeo kwa Marekani? Kwanza, Marekani anataka atumie mbinu rahisi ya kumpunguza nguvu Iran, kwa ila hajajua kuwa jamaa hawa walijipanga miaka 20 nyuma. Acha hiyo, Marekani pia anawatumia Wakudus waitwao Islamic Nationalist Chabad, chama cha kisiasa chenye mlengo wa kuipindua serikali iliyo madarakani kwa msaada wa Marekani. Sasa hao jamaa wanaweza kuyaunganisha makundi hayo ya Wakurdish na wakakinukisha ile mbaya. Sema Swaiba, ni kujuze la muhimu zaidi. Hadi sasa Iran ameshaicheza karata yake. Kivipi? Amezishambulia kambi nyingi za Wakurdish huko mipakani kwa kutuma salamu kuwa yeyote atakayesogeza mguu wake atakachokutana nacho hakitakuwa na msalia mtume. Ni mwendo wa takbir, Allahu Akbar, mwaga moto. Ni Teshadi Said Ngamilo wa Sisi na Wewe Media. Asante.